Tumekalia shamba ambalo lina ukubwa wa ekari 386. Shamba hii tumekuwa na mzozo na tumeweza kwenda kotini. Lakini sasa kitu ambacho ninakushangaza ni kwamba tuko kotini na kazi zinaendelea. Tumeenda kotini, tumefaili kesi, tuna court order, lakini contractor amedefy court order. Sasa tumekuja hapa kwa mbunge. Mbunge wetu ni yuko katika Parliamentary Select Committee ya land. Tunataka aweze kuwasilisha hoja zetu. Sisi kama Wakenya, kupitana na katiba section 135 ya constitution ni kwamba kila Mkenya anapaswa kupewa makao. Kwa hivyo tunaomba serikali kupitia kwa Land Trustee Board waweze kutenga pesa ziwe zitaweza kuhakikisha masquatters wale wamepata makao. Shida yetu sasa kubwa sisi ni makao. Tumekuja kwa mbunge hapa ili tuweze kueleza hoja zetu na tunangojea mbunge hapa, hatuondoki mpaka mbunge aje hapa. Asanteni sana. Tumetafuta mbunge mara nne. Tukija hapo ofisini tunapigwa mpira. Nendeni atakuja hivi. Sasa hizi tunaambiwa yuko Mtopanga. Sasa sisi na hao mama na watoto kitoka paka Mtopanga utafika saa ngapi? Eventually tukifika pote ambapo mbunge amerudi ofisini. Sisi tumeamua hatutamfuata huko, tunamngojea hapa mpaka aje. Na tunapika chakula yetu hapa masafuria haya. Kama hatakuja sisi tutalala hapa. Blanketi haya, mattresses ziko hizi hapa. Kama hatakuja sisi tuko hapa. Hata iwe ni wiki nzima. Tuna masafuria yetu hapa, tunapika tukila mpaka mbunge aje atuaddress. Asante sana. Magistrate wa Shanzu alikuja mahali pale akasema familia zilizo pale zimekaa miaka mingi, kwa hivyo ziendelee kukaa mpaka mwisho wa koti. Na ikaeleweka ya kuwa Usenderi anafaa kutupa kipande cha ile shamba. Sisi tukajigawanyia wenyewe barabara ya kutoka Kiembeni kuvuka hivi. Tukamwachia Usenderi upande ule, nasi tukabaki upande huu. Tumekaa mahali pale miaka mingi. Tumelewa, tumezaa watoto paka wamekuwa wakubwa. Leo hii mabonyenye wamejitokeza, wanasema kwamba pale ni kwao. Mabonyenye hao ni Bandari Sako. Na Bandari Sako hiyo si Bandari Sako, tunajua kuwa ni mabwenyenye wa Mombasa. Kwa hivyo sisi tunataka kuambia mabwenyenye wa Mombasa, pale hatutaondoka. Tuko mahali hapa kwa mheshimiwa Mbogo, tukijua usaidizi watu uko mahali hapa. Ni kwa sababu mheshimiwa Mbogo anawakilisha bungeni eneo letu. Ni kweli ama si kweli? Anawakilisha eneo bunge letu. Na akiwa kule yeye ni wa kitengo cha land, cha ardhi. Kwa hivyo anafaa kushughulika na dharura haraka. Tumewekewa ukuta mahali pale. Tumewekewa na magate. Tunaambiwa naye toka asirudi na anaye ndani atutoke nje. Sasa jana tulikuwa na mkutano kufahamishana mambo ya koti. Tulipigwa na tukafukuzwa pale na mapolisi. Sasa sisi kama sisi ni wa Tanzania, si mturudishe kwa baba yetu Magufuli? Kama sisi ni wa Somali, si mturudishe Somali? Pale kuna familia zaidi ya 3000 na 200 zimeathirika. Kwa hivyo tunahitaji makao. Mombasa County ikae ikijua, wacheze kizungumkuti, lakini wamama hatuondoki pale. Sisi hatuondoki pale. Sisi tuko pale. Tunajua kuna milango ya nyuma hata kotini. Hatuhitaji koti sana. 90% tunataka mbunge. Na ndio sababu tutaishi hapa, tutalala hapa, tuonyeshwe vyo mali viko hapa, ndio nyumbani kwetu. Nimepata heka. Io ho detto di risalvativa, a te ho avuto la cosa.
ground in the east by 5 million dollars. Grounds of support. The notice of motion is written. Sana.